Mti wa mnyonyo, tunaufahamu sana mti huu wa mnyonyo na wengi wanaufahamu huu mti wa mnyonyo, na kama haufahamu basi acha nikufahamishe kwamba huu ndio mnyonyo wenyewe ambao watu huwa wanauzungumzia, ama ukiweza kusikia mnyonyo basi ndio huu. Mnyonyo una faida kubwa sana katika upande wa tiba. Watu wengi, watu mbalimbali mashuhuri huweza kutumia mnyonyo kama tiba. Na hata wazee wa zamani walikuwa tiba zao nyingi sana inatokana na mti huu wa mnyonyo. Sasa acha leo nikwambie, kama una baadhi ya haya matatizo basi nisikilize vizuri, kwa sababu mti wa mnyonyo una faida sana katika upande wa tiba. Huenda si wewe, labda jirani yako ama ndugu yako ana matatizo, basi unaweza kumpatia tiba kutokana na huu mti wa mnyonyo. Na kama haujanifollow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Kwa wale wanaume wenye changamoto ya uzazi ama wanawake wenye changamoto ya uzazi, kama mwanaume mbegu zako hazina uwezo wa kutungisha mimba, mbegu zako ni nyepesi sana na hazina speed ya kuweza kuruka mbali, basi unaweza kutumia mti wa mnyonyo kama tiba ya kuweza kutibu changamoto yako ya sperms ambayo inakusumbua, kama tiba kwa ajili ya kuweza kutibu ujazo wa mbegu zako na kuweza kutungisha mimba kwa haraka sana kwa mwanamke yoyote yule. Sasa jinsi gani unaweza kutumia mnyonyo kama tiba kwa ajili ya kuweza kuboresha sperms zako? Basi chukua mbegu za mnyonyo zilizokauka 3, kisha utaziunguza kabisa jikoni. Kama 3 au 5, kisha utaziunguza ziwe nyeusi kabisa. Baada ya hapo, chimba mizizi ya mnyonyo, chemsha. Ukisha chemsha, utaweka na zile mbegu za mnyonyo ulizoziunguza, utaacha zichemkie kidogo. Baada ya hapo, utakuwa unakunywa yale maji asubuhi na jioni, yani glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kila siku. Baada ya muda wa siku 7 mpaka siku 14 utaanza kuona matokeo yaliyokuwa mazuri sana. Kama mbegu zako hazina speed ya kuweza kuruka, basi zitaruka vizuri, kwa sababu zinasafisha mirija ya manii, lakini pia zina uwezo wa kusafisha katika mji wa kuzalishia sperms katika scrotums. Kwa hiyo utaweza kupata ufanisi uliokuwa mzuri sana kuhusiana na tiba bora ya mnyonyo. Hiyo ndio tiba ya mnyonyo kwa upande wa wanaume. Na upande wa wanawake, kama una changamoto ya kutokushika mimba, unapata maumivu makali wakati wa hedhi, unashika mimba lakini zinatoka mara kwa mara, zinakuwa zinaachia, basi mti wa mnyonyo una faida kubwa kwa upande wako. Inasafisha mirija ya uzazi, inasafisha kizazi, inapevusha mayai kwa haraka sana, inaongeza homoni. Utatumia mizizi ya mnyonyo, pia utatumia na tunda za mnyonyo, unazikaanga, yani unazikausha ama unazichoma. Baada ya hapo utazichemsha pamoja na mizizi ya mnyonyo, kisha utakuwa unatumia glasi ya mililita 100 asubuhi, glasi ya mililita 100 jioni kila siku. Itakupa manufaa makubwa sana na utaweza kuona faida yake. Huu mti wa mnyonyo ni tiba nzuri sana katika upande wa tiba kwa wanaume na wanawake. Kama una matatizo ya uzazi leo, tumia mti wa mnyonyo ili uweze kuona faida ya mti wa mnyonyo katika upande wa uzazi. Kama haushiki mimba, utashika mimba vizuri zaidi, na kama hauna uwezo wa kutungisha mimba, basi utatungisha mimba vizuri zaidi. Mimi ni mtaalamu wako ninayekupa ushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba, mtaalamu Witch Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila laheri. Asante sana. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kama Witch Doctor Traditional. Pia utaweza kupata vitu mbalimbali na kuweza kupata faida zaidi.